Saisis bête quand femme si y'a des bêtes. Saisis bête quand femme si y'a des bêtes. Saisis place quand femme si y'a des bêtes. Il va se mettre quand femme. Ni chini ya masaa 12 finali za kombe la Europa Liga. Karibu tena katika Odibets Arochos Kona, ambapo hii leo tunaangazia finali za michuano hiyo ya Europa Liga. Miejski Stadium kule Poland, mechi ya 204 Manchester United na Villarreal. Tuandamane kwa uchanganuzi na udadisi wa mechi hiyo. Na mtazamaji, tuingie katika udadisi wenyewe wa mechi hii kubwa. Manchester United anapiga dhidi ya Villarreal. Na siko peke yangu katika udadisi. Upande wa kushoto kule niko naye Jushman, ambaye atakuwa mchanganuzi wetu, na vile vile coach Sami Omolo Pamzo. Karibuni jamaa katika udadisi wa mechi hii. Tuanze na wewe Jushman. Manchester United katika robo finali, tuanze hapo. Aliweza kutana na Granada, na sio wengi walitarajia upinzani mkubwa wa Granada dhidi ya Manchester United. Mtizamo wako katika robo finali ni vipi? Arocho, katika robo finali Manchester United walinifurahisha sana walipoifunga Granada kule ugenini magoli 4-0. Kumbuka Manchester United walikuwa wameshushwa kutoka katika kombe la vilabu bingwa bara Europa, ambayo yajulikana kama Champions League, ndio wakaja kushiriki katika kombe la bara Europa. Sikudhani kuwa watafika pahali wamefika nafasi hii, lakini wamecheza vizuri sana. Pamzo, wadhani nini imekuwa nguzo ya Manchester United? Sio wengi walitarajia afike hapo, na wakati huo ambapo alipokuwa anacheza na Granada alikuwa kidogo pia nasuasua katika ligi. Kwanza hapo utakunaangalia wale wachezaji wako pale Manchester United na Granada. Na ukiangalia wachezaji wale wako pale Manchester United, wengi wao wana uzoefu. Na ni wachezaji wale wanaweza kukushindia mechi. Wewe ukiangalia mtu kama Pogba pale kwenye midfield, na ukiangalia vile Manchester wanacheza, unapata mpira zote zimekuwa zinampigia yeye kwanza, kama sio hivyo ni finali. Lakini na yeye pia unapata zile final passes zile amekuwa anacheza zikienda mbele, unapata zimekuwa zinazaa matunda. So hiyo inakuonyesha tu kupakua kwake imekuwa ni nzuri sana, na hiyo ndio kwa maana unapata Manchester United wamefika hapo mpaka hapo kwa wamefika. Then ukiangalia defense ya Manchester United msimu huu imekuwa imara sana. Kwanza tukianza na Maguire, alafu pia na Lindelof, wenyewe wamekuwa wanashikilia pale sana hiyo defense, alafu na Luke Shaw. So hii ndio imekuwa tofauti ya maybe Granada na vile Manchester wamekuwa wanacheza. Hebu tumtizame Villarreal katika robo finali. Alipiga dhidi ya Dynamo Zagreb, Jushman. Zagreb alipata bao ambayo sio wengi walitarajia kwamba Zagreb anaweza kupata bao dhidi ya Mona Villarreal katika mechi ya mkondo wa kwanza. Mtizamo wako, wadhani nini ambacho kilimchangia na kumpatia uzito Villarreal kupata ushindi katika mechi ile? Vijana wa Unai Emery msimu huu wamecheza vizuri sana. Villarreal wakiwa nyumbani mara nyingi wajapoteza mechi nyingi wakiwa wanacheza nyumbani. Hata licha ya kuwa Dynamo Kiev ilipata bao, hawangeibuka na ushindi, sababu manake unaona mpira wa Spain au mpira wa Villarreal ni ile mpira wa tikitaka. Wanacheza defensive sana, wakienda mbele wanapata bao, na wakija nyuma kuzuia wanazuia vizuri sana. Dynamo Kiev walikuwa na bahati tu kupata goli. Wanacheza defensive sana, wakienda mbele wanapata bao. Wakienda mbele wanapata bao. Na mbele wanapata bao. Na Jushman, mechi ya mkondo wa pili kule Roma, Estadio Olimpico. Roma alipata ushindi lakini haikumwezesha kufuzu. Wadhani ile ilimaanisha nini? Kuweza kumfunga United siku chache tu baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 6-2? Kusema kweli, Roma
wajua nusu final, robo finali walikuwa wamemtoa Ajax Amsterdam, ambayo ni timu ambayo ina ubabe mkubwa sana kule kutoka kule Uholanzi. Wao kupoteza mkondo wa kwanza magoli 6-2 ilinishangaza sana. Ijapokuwa sijui nini kilifanyika kule kule London, kule kule Manchester United kumradi. Wao kuibuka na ushindi kule nyumbani haikunishtua. Manake wako na wachezaji ambao wamebobea sana kama Edin Dzeko. Manchester United pia naweza sema mechi hiyo wali wakuchezesha wachezaji wao ambao wale wengi wao walicheza mkondo wa kwanza. Ndio manake Roma nayo ikawa na ushindi. Ni kama walipuuza. Ebu tumtizame vile Real katika nusu finali ile dhidi ya Arsenal. Coach Pamzo, najua wewe ni shabiki wa Arsenal. Wadhani kwamba Arsenal hankuweza kufunga bao katika mechi ya mkondo wa pili, manake angelipata bao katika mechi ile angefuzu. Unajua Roche ilikuwa tu ni kupata bao then unafuzu eh? Alafu kwanza unacheza nyumbani. So hiyo ndio kitu tu Arsenal wangefanya, lakini ukiangalia ilikuwa naona ni kama wale wachezaji walikuwa na pressure, na tukiangalia pia kocha alikuwa na pressure, na ilikuja ka affect vile aliweka lineup yake. Manake ukiangalia saa zingine si ati saa zile unatafuta unafaa kufunga bao, unaweka washambulizi wengi. Washambuliaji walikuwa wengi sana kwa hiyo mechi ya Arsenal, na unapata so ile kuungana ama kushikana ikukua sana pale mbele. But kitu iko ni unaangalia pia pressure huyu kocha alikuwa na kocha Arsenal. Unaona? Na alikuwa anajua sana wachezaji wa Arsenal, ni watu walikuwa nao, naye alikuwa nao wachezaji kwa muda mrefu sana. Ile alikuwa anajua maybe pia vile wakina Lamptey party anacheza, alikuwa anajua defense pia vile anacheza, kwenda mbele pia alikuwa anajua vile wanacheza. So ni homework yake sana sana ilikuja ikamsaidia sana United kwa mechi. Jushman, unakubaliana na Pamzo kwamba unaye Emery alifanya kazi yake vizuri, na bado nasisitiza, unaona kwamba Arsenal hangepata bao katika mechi ya mkondo wa pili? Naam, nakubaliana sana na jinsi coach alivyosema. Wachezaji wale walikuwa na pressure. Naye Unai Emery vile vile alikuwa anawafahamu sana jinsi Arsenal wanavyocheza. Isipokuwa Arsenal wangeza kupata goli, kwa sababu goli moja tu lilifanya wakufuzu. Vijana wa Villarreal walicheza jinsi ambavyo walikuwa wamefunzwa na mkufunzi wao Unai Emery. Aliwaambia wasubiri Arsenal icheze mpira wao. Wao wakipata wajaribu kuenda kupata counter attack ili waendeza kufunga goli lingine. Kumbuka waliweza kukosa nafasi kadhaa kupata goli. Naye Arsenal because of pressure, sababu ya pressure ile walikuwa nayo, walishindwa kupata bao. Villarreal walifanya kazi nzuri. Hebu tuiangalie finali hiyo basi. Pamzo, mtizamo wako. Waona kwanza ubashiri wako. Waona itakuwaje? Aroche, itakuwa ni mechi ngumu sana kwa timu zote mbili. Lakini mimi ndakuwa napatia upato timu ile itakuwa inazuia vizuri. Na Aroche, ukiangalia Manchester United unapata tangu Maguire apate jiraha, timu imekuwa inasuasua pale nyuma. Unapata combination ya Lindelof na Bailey kidogo huwa washirikiani vizuri sana sana ndani ya kijisanduku. Ukiangalia vile wanazuia yenyewe ndani ya kijisanduku, naweza sema kidogo huwa wana tatizo. Na tatizo huwa ni kwa sababu ya ile kuwasiliana wote wawili, naona huwa ni shida. Alafu pia ukiangalia msimu mzima wamekuwa wachezi pamoja, wamekuwa wanacheza na Lindelof. So unaona vitu kama hizi zinachangia sana ikifika finali. Manake pia Bailey hajacheza kwa muda mrefu. Kama yeye ndiye atakuwa anachezeshwa pale. Ndio. Hajacheza ligi kwa muda mrefu. Then ukiangalia hiyo upande mwingine, unapata kitu naye alifanya wakati alipochukua Villarreal. Alianza na beki. Manake kabla chukue walikuwa wamefungwa sana mabao eh. So yeye alipochukua amekuwa anafanya kazi sana na defense, na ukiangalia wamekuwa wanafungwa bao chache sana. Hata ukiangalia Champions League, I mean hizi mechi zao unapata kama ni kufungwa imekuwa ni bao moja pekee yake. Hawajafungwa bao zaidi ya mbili. Then unapata clean sheets zimekuwa nyingi, wakishinda unapata ni bao moja. Na hiyo ni timu nzuri sana Roche. Manake unapata kuna ile kuna discipline kwa defense na kuna discipline wakienda mbele. Na ukiangalia vile Real wamecheza yenyewe, hiyo mpangilio yao huwa nzuri sana wakati wanazuia na wakienda mbele. Na hiyo itakuwa inawapatia ushindi. Jushman, coach ameongea kuhusu mabao. Hadi sasa mabao 616 yameweza kufungwa kwa mechi 203. Ubashiri wako wa mabao katika finali? Finali hii itakuwa ngumu sana jinsi coach alivyosema. Kumbuka timu hizi mbili zimekutana
mara tano. Mara zote wamekuwa wanaenda wanatoka sare ya sare tasa. Mechi hii ubashiri wangu ni kuwa itakuwa na goli moja. Atakayeshinda atakuwa na goli moja peke yake. Asante kwa kuitazama uchanganuzi wetu. Nazidi kukumbusha kwamba ndani ya Oddibets mega jackpot babu kubwa, shilingi milioni 105. Ekeza shilingi 95 unaweza kuwa milionea. Manake ndani ya Oddibets tunakujali wewe. Sezibet come from to your debet. Sezibet come from to your debet. Sezi place come from to your debet. Iwezi make come from